tuende kwenye vaccination corona. Mm-hmm. Hapa tuna switch kabisa, tunatoka kwenye MERS tunaenda mm-hmm. kwenye corona. Pamoja na yote mm-hmm. lakini pamoja na kelele zote za Donald Trump na nini mm-hmm. vitu kama hivyo, uongozi mpya utawala kidogo saizi Joe Biden anaendelea kutuongoza kama vile raisi lakini ndio hivyo. Nimegusia Trump Joe Biden kwa sababu processes za vaccine mambo ya vaccine zilianza kipindi kile kile ambacho kuna transaction ya uongozi na inaendelea. Lakini pointi ni kwamba wamekuwa wakijitokeza baadhi ya watu viongozi mbalimbali au watu wenye majina zao kwa ajili ya kupenda kuhamasisha watu wa chini wafanye wachukue vaccine au chanjo. Lakini sisi kwa sisi niseme ngozi nyeusi sijui sana kweli kwa ngozi nyeusi ya asili ya Marekani kama nao pia wanajitoa zaidi lakini nimekuwa nikiona kama vile kidogo mwitikio kwa sisi ngozi nyeusi ni ndogo sana. Watu weusi ni ndogo sana. Unafikiri sisi tuko sahihi au wale ambao wanatuambia twende tuchukue chanjo au vaccine wapo sahihi? Sasa ile kwa ile niseme uaminifu ku trust wale wa politician au wa politician ile trust iliisha miaka imepita sana kwa juu nikumbuka sijui on top of my head sikumbuki mwaka gani ilitokea ugonjwa fulani na ni kitu napacha kufanya napacha kumbuka ilitokea na ugonjwa fulani na itakuwa vaccination ya kila mtu kama gesi hii. Ni miaka inapita miaka mingi sana. Sasa hii naongelea kwanza ngambo ya African Americans watu wa Marekani wa hapa. Kisha naenda na Afrika kwetu nyumbani. Na nikianzia hapa ilikuwa ugonjwa fulani lakini sijui kama hiyo ugonjwa sijui this something ni ugonjwa iko mkicho wangu lakini nisahau kidogo. Kiatokea na so later vaccine walikuwa hawako hawaamini ile vaccine yao. Unaona wakaipimia kunini kuweusi. Sasa kuipimia kuweusi ikaleta matatizo mazara mengi sana sasa wengine wakakufa wengine wakakuwa vitu fulani mbalimbali nini ya sasa watu wa hii mwaka sababu hii mwaka hii kitokee hii corona imepitia tena inarudi sasa wale watu wenyewe wa politician tena wanaanza waambia watu wale walifanyia kile watu na utokana na historia wako nayo kuambia tena mtu aminie tunawapatia dawa fulani. Hata ubegonona hiyo inawezekana. Kwa hiyo uaminifu ulikatwa na wao. Ndio maana unaona sasa hii piko much resistance na kutokuaminia sana dawa ya watu wanaleta. Hiyo ni kutokana na kile ambacho kilitokea miaka iliyopita. Na hii ina transfer ukenda Afrika. Afrika nayo unajua kwa nini piko high rate ya HIV na hii magonjwa mbalimbali. Inatokana na hiyo. Afrika ni mako walikuwa na wakidevelop madawa West Africa, Western countries countries maka ni maeurope na hii mainchi fulani. Inchi za kizungu, Inchi za kizungu wanaenda ifanya test ya Afrika. Okay. Iko proven, iko documented, iko make iko maandikiwa, iko ma video, iko nini inajulikana. Walienda wanapimia Afrika, unaona? Ukienda unapima Afrika watu wanagonjwa tena huko inatokana magonjwa mengine mbalimbali. Unaona? Na ina nansa. Ile uaminifu sasa hata mtu akinagishi ile topic tuliongelea kidogo, watu wanaanza na koma akili. Tunakuwa na develop, tuna evolve, unaona? Kitu kosa yenye ulifanyaka mwaka jana watu tuliwaaminia. Ile sasa kuwaaminia tena inakuwa una push back. Kwa jamaa hii kitu ilipitikana, unaona? Nikawaaminia wakatufanya hivi. Niwaaminie tena. Ndio unaona inakuwa push back sana ya watu wa nani sana. Watu weusi inatokana watu wa kala sana ya. Kwa hiyo kutokana na hivyo tumaanishi kwamba process itachukua muda mrefu sana kwa watu kufikia kukubali.
Yeah, na mi hii just opinion yangu inasema wa Afrika wengi hawatachukua hiyo dawa. Hawatachukua. Labda kwa muda mrefu sana. Yeah. Yaani miaka ipite. Itafika tu wakati hawatachukua. Sema kama wa forced by force. Mm-hmm. Yeah. Nimesikia kwamba itafika muda kwamba utakuwa na shida kupata jambo baadhi ya opportunity endapo haujachukua chanjo. Kwa mfano saizi kwa sababu kila sehemu kidogo kuna utaratibu mwingi sana ambao umeongezwa na umekwepo toka kipindi cha watu walivuruhusiwa kurudia kwenye business, lakini pamoja na tahadhari kwenye mandege unatakiwa kuvaa maske nini vitu kama hivyo. So matarajio yao ni kwamba endapo hii vaccine itafanya kazi vizuri, basi lazima kila mtu wanataka kila mtu aichukue hivi kwamba turudie kwenye maisha kidogo ile ambayo tulikuwa nayo zamani. Ya kwamba unaweza kupanda tu kwenye ndege bila mask na ukaenda, au unaweza kaenda kwenye restaurant ni vitu kama hivyo, sehemu zote ambazo unaweza kukuepo bila mask. Kiasi kwamba wale ambao watakuwa wajachukua watakuwa tuna uwezo mkubwa sana kuendelea kuambukiza wengine ambao wameshachukua. Yeah, na nikifikiri I don't know, sijafanya research sana kutokana na hii vaccine na gisi natumika, lakini based on vitu nishasikia ni ukishachukua vaccine unakuwa immune, maana corona haitakushika tena. Yeah, ndio maana sasa hii hawalazimishi kila mtu kuichukua. Na makazi nyingi haikulazimishwi paka ukuwe essential. Okay. Essential ni wale watu wenye wana wako too close kwa ajili ya wana maana wako wanafaa public service. Okay. Wana maana wako pale kusaidia watu wengine. Yeah. Na maki mara nyingi tuwezi function maki vitu vizindelea. Mm-hmm. Na kama wako sasa kisi mahoma ati mastore ma grocery store ma nini ma gas station kama vitu kama hivyo, unaona. Mm-hmm. Vitu kama hivyo ama ma hospitali ma nini vitu kama hivyo. Yeah, njo wale nyingi lakini lazimishwa kuchukua vaccine kama hizo. Okay. Yeah, na wengine washa quit wenye wa believe wanakwiti kazi kwa sababu tu anasema kutokuaminia hiyo dawa kama nisije kuniua. Yeah, wengine wanavumilia tu ana kia kufanya. Na anategemea tu chakula kama nitalipaje nyumba hapa nikikimbia kazi. Ndio anasema acha tu nichukue. Sasa ina come down to ku trust. Unaona? Nilimuona mtu kwa upande wetu, nilimuona mtu ambaye ni kituta Simba. Ibrahim. Ali posti kwenye mitandao ya kijamii in public, na ndio maana hata nimemzungumzia kwa sababu ni kitu ambacho alikiweka kwenye public. Kwamba yeye ameshachukua chanjo ya corona. Na nafikiri kama ameshatumia, kwa sababu nafikiri ziko nakuwa mbili, kuna ile ya kwanza alafu kuna ile ya pili. Nimemwona kwamba kuna basi hii at least japo tunaanza kuona kuna baadhi ya watu wetu ambao nao pia wameanza kujitokeza. Yeah, na pia wengine wanajua washachukua zamani. Wengine mimi najua washachukua, lakini kitu kimine zaambia watu ni kama mtu ataki kuichukua usimlazimishi, man. Okay. Could you everybody's you know na that's where sitaki kusema nikuwe contradict niseme kitokee namna mbaya kwa juu mimi nachukua corona kama iko serious. Yeah. Na inaua watu. Yes. Na lakini ningependa ikuwe decision ya mtu, ikuwe hiari, yani ikuwe voluntary iari. Yeah, yani ikuwe decision ya mtu rather than kuforce mtu. Okay. Kutokana na historia tuko nayo. Okay. Unafahamu? Yeah, kutokana na historia tuko nayo. Hapo unazungumza point. Kutokana na historia tuko nayo. Yeah. Ikuwe voluntarily, you know. Usimforce mtu kuchukua kitu kinataka, na isifiki kufukuza mtu kazini kwa juu akutaka kuchukua dawa. Okay. Unaona? Diasa na kitu kama na nikifikiri government na watu au watu wa medical they need to kupatia kujili kuonesha kama wako wanaaminisha kile wanasema, na wanasema wali apologize ile mistake walifanya nyuma, I think wanapaswa kufanya a good job either first of all kupatia watu assurance uaminifu. Yeah. Kuambia kama kuambia kama hii na tupatie ile assurance, na kuambia kitu kana fulani consequence fulani, maana
ikuwa kama ni dawa ambayo tunawapatia. Yeah. Ikuwe consequence ya, consequence ni kutokea madhara. Madhara fulani. Yes, tupatile assurance. Tupatile ile kama kukitokea madhara tutakuwa na uwezo kukava hivi. Ya cover hivi tufanye hivi. Kwa sababu tunaamini kitu tunachopatia kwa ni 100% sure. Ni ile itatosha ile nini? Ile uoga. Ile uoga na wasiwasi. Ya wasiwasi ya kutoa kuaminia government na wazungu. Yeah. Na kisha ya government akupatile assurance ya ku ya kuonyesha wana kama tu take a vaccine kama unaona kama unaona wanapatia tu vaccine unaona yeah, kwenye mitandao ya kijamii aswaso WhatsApp unajua WhatsApp kumekuwa na aina mengi sana ya uchafu ambao unafanyika kule aswaso watu kushare mataarifa ambazo hazijafikiwa lakini wao watashare kwamba bana ona mtu amefanyia hivi napenda ni wataarifu kwetu vitu vinafanyika hivi lakini ukija kuvisikiliza labda kwenye media makubwa hautasikia kitu kama hicho eh yeah, sasa yeah, point yangu inaenda hivi kwamba point yangu inaenda kwamba ilisambaa ma video na ma audio kwenye WhatsApp nasema WhatsApp kwa sababu kule ndo vitu kama hivi vinafanyika sana ikaonesha baadhi ya wamama ambao eti wao wali kwa kizungu eti wao walichukua chanjo ya corona lakini imewaletea madhara makubwa sana kwenye afya kwa hiyo ndio hivyo wanaomba watu kwamba wasichukue kitu kama hicho na hii unajua watu wengi sana wamekuwa kiamini sana WhatsApp ukisikia mtu kama hivyo anakuja na akili kama hizo wewe unaweza kusema nini kwa kwanza media unaona na hii inachukua media in general. Yeah. Ni vyote. Hii ma media kubwa, ma media dogo, yeah. Ya individual media, watu ma blogger, manini. Hiyo yote. Kama uko mtu mwenye una follow sana vitu hivyo, mie na shauri niweza kupatia nikwambie usikubali kila kitu unasikia. Au kila kitu unaona. Na kila kitu unaona. Unaona? Acha uprove. Lakini pia usikatai kila kitu ambacho unasikia. Yeah. Na kila kitu ambacho unaona. Exactly. Yeah. Kwa juu media inakuonesha kitu kinataka uone sasa hivi. Yeah. Unaona, ndio hiyo ina function. Inakuonesha kitu kinataka uone. You don't how do you behind the scene inapatikana. Unaona, lakini kama wanataka kuonesha corona, dawa ya corona iko na hakuna vitu vilipatikana vibaya, watakuonesha kile, sio? Na watakuonesha side effect. Na sasa watu sasa wa blogger sasa. Yeah. Kwa wa blogger ndio wanaleta tatizo, washaleta tatizo sana dunia ya hii mwe dunia tuna nani tunaishi sasa hivi kwa juu kila mtu ni blogger hizo kama podcast kila mtu kuna WhatsApp kila mtu kuna Facebook kila mtu kuna online TV kila mtu acha kwa research sasa hivi yeah. Sasa mtu anaweza kamata kitu na watu wachokuwa maki wataalamu sana ku video edit na kitu fulani unaona yeah. Na ku manipulate ma video mtu anaweza acha manipulate video fulani unaona? Alafu anataka ku approve watu kama this is real. Unaona, kwa jua anataka a trend. Yeah. Unaona, anataka a trend ya kuwe juu ngani yake apate ma views na nini na kitu fulani ndio ana post ile. Someone atakuwa ukweli kama someone atakuwa uongo. Lakini sasa make sure. Unaona, make sure una at least unauliza people close to you. Unaona? Unauliza ba specialist. Kwenye naenda watu wako specialist vitu ya hiyo. Yeah. Unaona kwa juu hiyo itakusaidia ku compare vitu uliona na vitu wenye watu wanasema, unaona? Okay. Watu wanakuambia wa specialist sana. Mhm. Yeah. Na kingine vitu vingine unafanyisha common sense. Unaona? Unafanya tu just vitu vingine havitakiwi paka ukuwe msomi ama mnini. Unaona? Inatoka just common sense. Sasa kitu kinaonekana kwa WhatsApp. Yeah. Kitu kinaonekana kwa WhatsApp. Unajua unajiuliza kwanza nani alikipost? Kilitoka wapi? Unaona? Yeah. Sasa huyu mwana alikipost alikuwa na lengo gani? Okay. Unaona? Unaona? Na kwa nini kisipostiwe kwenye mitandao, mablog makubwa ambayo wao wanapenda waaminike sana kwamba wako wa kwanza kutoa taarifa za habari? Yeah. Yep. Ya vitu kama hivyo, man. Ndio maana we have to tunapaswa kuwa tunafanya angalisho sana kwa vitu ya social media. Hata sasa hivi kwenye dunia natembelea. Unaona, dunia natembelea kwa social media. Lakini tunapaswa kuwa careful. Kwa juu watu wako capable of anything yeah. For views na ku trend.
mm-hmm. na kuwa popular. Okay. Nafahamu. Yep. So njoo shauri naweza patia mtu kila kitu kinaona comedian. Mhm. Usi jump kukifanya. Mhm. Ama usi jump kukianza kuki spread mali kuambia watu wengine yeah. na utajua the truth behind it. Okay. Yeah. Kwa sababu ni kweli kwamba hii corona imeumiza sana aswaso nchi ya Marekani. Mm-hmm. Haiko nchi ya Marekani tu. Yeah. Duniani kote. Dunia yote, yeah. Yeah, nasema hapa kwa sababu ndo maambukizi kidogo yupo kwenye idadi ya juu zaidi. Mm-hmm. Na vile vile pia wamekuwa wakijitokeza hata viongozi wa juu zaidi kwa sababu ya kupenda labda kuhamasisha watu wa chini. Labda ni kitu ambacho wanaona kwamba hichi kitu kile ni kitu ambacho kinatuua mm-hmm. na tunatakiwa tupambane nacho kwa sababu ya kufanikisha japo labda watu kidogo wapate unafuu. Kwa yeah. Ya na kitu kingine ni sawa kuongea kidogo no. na fikiria ku point yako kidogo. Uh-huh. Ni hii mavaccine nayo inatokana na gisi mwili wako uko unaona. Okay. Itoko yes. Uh-huh. Isiyo kwa kupatia vaccine na mwili wako haitakuwa na ile vaccine ina react vibaya. Kwa sababu hata kwenye dawa tunaulizwa kwamba kuna allergy uh-huh. ya kitu fulani. Exactly. Uh-huh. Unaona? Wanatakiwa kuna magonjwa fulani na ile makeme kwa nakutia ndani ma ile yeah. vaccine na kiasi kana inachukua vitu vingine mwili wako ina react vibaya. Okay. Unakiwa tena watu wengine wenye mwili yao iko vizuri tu hata akichukua uh-huh. haitamfanya kitu sasa. That's where mm-hmm. you have to like do your research and you know na njoo itanichukua back to the responsible ya government. Yeah. Make sure wana educate people. Mm-hmm. Wana make sure mtu wa chini sana wa chini mm-hmm. anajua vitu venye viko kwa hii vaccine. Okay. Na kitu gani unampiga kwa mwili? Mm-hmm. Mbele umpiga kwa mwili. Okay. Unaona make kuwa educate kumuanda invest vizuri kiakili yeah. na yeah, invest ku kitu gani maka kufundisha watu education. Mm-hmm. Yeah, okay. Kufundisha watu kwa ajili ya vaccine. Lakini ile swala la allergy, eh? Mm-hmm. Allergies. Sio nasema. Allergy. Yeah. Yes, allergy. Swala la allergy ambayo nilizungumzia nafikiria pale nimekubaliana na wewe 100%. Mm-hmm. Kwa sababu tofauti na swala kama inawezekana zile videos ambazo zipo kwenye WhatsApp ni kweli kwamba yeah, yule mtu. Yeah, yeah, there's something that yeah, ndio kile nasema ilimuasiri kweli labda alipokea chanjo na ikamuasiri. Mm. Lakini haimaanishi kwamba ndio kitu ambacho kitakuwa kwa kila mtu kwa sababu exactly. kila mtu anakuwa na allergy. Uh-huh. Mwingine utasikia bana nikikunywa panado uh-huh. na mwili mzima unaota maupele. Uh-huh. Eh, yeah. Mwingine nikula nyama mwili inafanya hivi nikunywa yeah, chumvi vitu kama hivi. Sikia bana nikishika sabuni uh-huh. inaniletea mikono uh-huh. inawasha. Yeah, exactly. Eh? Uh-huh. Lakini wengine yeah. ukishika hicho kitu yeah. kama vile mimi eh mimi nikinywa maziwa hii maziwa ya unga eh bana siku ile nitashinda chooni siku nzima naharisha. Lakini kwa wengine nikimuona bana unakunywa maziwa unajiuliza hivi wewe mbona unakunywa maziwa tu simple tena mimi kabisa nikikunywa bana mimi yani siku ile bana ujue bana vile ndo nakuwa kabisa karibu na choo muda wote. Yes, sasa mimi sasa ni the other way kwa juu ile nikiona tu fashi hata kwa mtoto na nani una yani una kunywa maziwa unapenda sana hiyo hiyo tu hiyo unga tu powder ile unga nindo inaitwa nindo yeah vijuka tao ngapi hivi hata mimi najikuta kweli naipenda lakini matokeo ambayo baadaye itapatia ndio itaniambia kwamba ulikunywa maziwa leo kwa sababu choo itakuwa karibu yangu muda wote unaona yeah na ndio maana tukirudia basi kulengo la gisi kuchukua na allergy na mavideo yeah. inapatikana kwa mitandao ni we just have to make sure kitu kama hivyo kiona yeah. unaona anza kujiuliza kwanza oh, una develop maswali sema kitu nani alikipost okay. unaona kile huyo jamaa alikitosha wapi na lengo lake lilikuwa nini unaona kitu kwa kilipitikana ni kweli lakisa huyo mtu mwenye walipiga shindano alikuwa mgonjwa alikuwa na ugonjwa wake yenye watu walikuwa wajui ndio maana na react ile hivyo yeah. na watu wengine walipiga hiyo dawa wali react aje okay. vitu kama hivyo unaona ni common sense vitu yeah. kama hiko easy unaona vitu kwa easy sana yeah. bana tumeshachukua muda mwingi sana kwa sababu mm. nikiangalia hapa ni saa nzima tayari tumeshachukua saa nzima yeah okay. tukigawa mara mbili hapa tutakuwa tumepata dakika 30 ambayo itatosha sana kwa msikilizaji kutusikiliza vizuri kwa sababu tusimchoshe sana mm-hmm. tunaweza kuwa na vitu vingi vya kuzungumza kwa sababu hizi mada
zinakuwa siku nyingine ya siku nyingine za lakini mimi hapa tuongee naam ya kama tunaongea science versus religion naweza penda kwa juu ni kitu kenye watu wengi wanapenda kujua okay. Na naweza penda na sisi tuongelee watu tuwajulishe. Yeah, tatizo ni kwamba nimekuwa nikigundua pia kwamba kwenye ukienda kwenye mashule wanavizungumza kielimu zaidi. Sasa ndio. Sasa hii inakupatia nafasi wewe kwenda kufanya research yako. Yeah, wana kwa juu umeiga dini. Yeah. Na dini inakuambia vitu kama hivi kwa juu dini inaongea kila kitu. Mhm. Kila kitu vitapikana mbele na vitapikana nini yote dini naongelea. Yeah. Unaona? Sasa uona kamata hiyo kiusomi na nakamata dini una compare. Yeah. Sasa pointi yangu mimi ilikuwa ni kwamba kwa lengo la kwa sababu wao wanazizungumza kielimu zaidi. Mm. Endapo tukiwa tunakutana kama hivi tukiweka kweli mada kubwa lakini tunaiweka katika mazungumzo ambayo ni nyepesi. Mm-hmm. Kielimu zaidi inafanya mada ikuwe ngumu, ikuwe nzito. Mm-hmm. Hata maneno wanayotumia kwenye mada unajikuta mtu yuko anatumia maneno ya kwenye dictionary mpaka unajiuliza kwa nini tu usitumie kwa mfano baba mpaka utumie neno fulani labda daddy nini you know ni mfano namaanisha lakini kwa mfano sisi tukiwa tunakutana kama hivi alafu tunazungumza mada eh tunaidadavua au tunaikanyaga tunaitafuna tafuna katika uelewa ambao uko mwepesi inaweza kumsaidia japo hata yule ambaye hakwenda shule akaelewa kwa sababu sio wote ambao wamekosa kwenda shule kwa kupenda kwao. Kuna wengine ambao wamekosa kupenda wamekosa nafasi ya kupata kwenda shule kwa sababu labda ya uwezo. Kwa hiyo haimaanishi kwamba sasa ndo tumnyime elimu kwa sisi ambao tulienda kule. Na mimi ni mtu mwenye nakubali sana na natural intelligence. Maana kuwa akili ya kizalikio. Yes. Na wasikudanganye akili ya kizalikio mara mingi. Yeah. Inatumika kushinda akili ya masomo. Mara nyingi masomo, sana sana masomo ya Marekani hapa ni unaiga responsibility. Okay. Unaona? Ile ma homework una turning on time. Unajua una study for test, unapaswa kuwa fast fulani, safe fulani. Unaona? Na inakupatia fundamentals. Okay. Na hii itakuwa topic for another day. Sasa sisi watu washenge professional industry. Una compare professional na industry na unaingia una compare na masomo unakutana na vitu mbalimbali sana. Yeah. Yeah. Lakini that's another topic for another day. Yeah, another day, another time. Yeah. So yeah. Yeah, na nakubali sana nakubali kama tu piko namna tuweza rahisisha conversation yetu za topic zetu zikuwe rahisi kwa mtu wa chini sana na kitawezekana jamaa. Yeah, kwa sababu vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa kuvijua. Yeah, okay, kwa nini jua ipo inamsaidia binadamu. Yeah, I believe in human being. Yeah. Mimi nakubali sana human being and how they can gisi wataweza kukuwaza. Gisi binadamu anawaza na gisi binadamu ana evolve mwaka kwa mwaka, miaka kwa miaka. Namkubali mwanadamu sana. Anything is possible. Yeah. Sasa gisi Mungu is possible with Mungu na is possible with mwanadamu tu. Yeah. Yeah. I say kwenye mic ni Boss Elvis na pia Danny. Yeah, Danny. Danny Abedi. Mimi nisipoita Abedi kwenye jina lako na kwa nisi kama vile ni mtu amekula ugali lakini haujachopeka au haujagusa mboga. Yeah, Danny Abedi. Yeah, najulikana sana kwa Danny Abedi na furahi sana kunikaribisha Sikia leo lakini tulikuwa atukujitayarisha. Unexpected. Yeah. Unexpected lakini siku nyingine tutajipanga vizuri lakini pia upande mwingine mimi naonaga kwamba watu mnapokuwa mkizungumza kama labda mjajipanga freestyle inafanyaga watu mnazungumza point ya maana. Kibaya kia freestyle kuna vitu unasahau. Hapana, haiko kusahau, unakuwa all over the place. Kwa juu hiyo saa uko na generate idea. Hiyo saa uko naongea, unaona hiki nakuja unataka kiongea unaweza kutana unaenda nafasi nyingi lakini ukijipanga unakuwa naongea tu kitu fulani. Yes. Unaona? Yeah, ndio hiyo ni kweli. Yeah. Asante sana kwa wote ambao mmetusikiliza. Unaweza kaweka maoni yako kwenye topic pale kwenye comment na vile vile kuna wengine kidogo waheshimiwa tunakuwa tunashukuru sana pale mnapotupigia simu kwa ajili ya kutuambia nini ambacho mnakifikiria.
Lakini vile vile pia na wewe pia unakaribishwa yote ule ambaye unatusikiliza na ungekuwa na maoni yako kidogo ambao ungependa kushare na sisi. Mm-hmm. Wasiliana nasi, milango iko wazi. Kumbukeni kwamba hii hapa ni media kwa ajili ya community, community mm-hmm. yetu mm-hmm. ya watu wa Boise, Idaho na same zote zile ambazo za duniani ambao mnaweza kusikiliza hii lugha ambayo tunaisikia tunaiongea hapa. Kwa hiyo kote pale wasiliana nasi kwenye namba za simu ambazo zinakuwa zinapita kwenye screen. Na tutakukaribisha, utazungumza, utatuambia nini ambacho labda unafikiria, ambacho kinaweza kusaidia. Ili mradi tu ikuwe ni vitu ambavyo vitaisaidia jamii yetu na sio kuipoteza. Hatupo po kwa ajili ya kutusi, ya kuleta kidogo mgawanyiko, mm-hmm. lakini tupo kwa ajili ya kuleta umoja na maendeleo. Mm-hmm. Entertainment, kuburudisha pia watu na kuwaelimisha. Sana sana maendeleo kutokana yeah. na mjini ya utukondani. Yeah. Kwa juu... piko gap kubwa sana katikati mm-hmm. ya sisi. Nikisema sisi ni watu walikuja hapa kama refugees, yeah, terrorists, kama migrants. Yeah. Ni watu wenye yeah, wazaliwa hapa. Sana ku na ku ku close ile gap. Kupata japata usawa fulani. Yeah, kwa hiyo ku close ile gap inatakana umoja mm-hmm. na ku make sure tuna igizana. Mm-hmm. Unaona tunaigizana na tunafundishana tu vitu mingi yani, mingi. Yeah. Na kwa juu kitu kwenye Elvis wewe kwenye unazungurukia au kazini kwenye unazungurukia mm-hmm. kunaona naweza penda nikijue au yeah. njoke kinakosa mu life yangu na miki mm-hmm. kiniongeze fast fulani na miki niliiga fast fulani kuja hapa nakikwambia na wewe kinakuongezea namna fulani na mtu mwingine hivyo yeah, hivyo sasa inatakuwa sisi wote uh-huh. unaona tusabwe tukuja pamoja tuna generate ideas mm-hmm. unaona tuna naambia eh ni kitu nili sabwe for example unasema okay niliiga kitu fulani lakini hii kitu kiniliiga naweza kipenda nikishare na community yangu mm-hmm. kitasaidia community yangu namna fulani unaona kwa juu ukiangalia yeah. sana sisi wote walikuja kama wakimbizi mm-hmm. au tu walikuja kama migrants unaona we tuna suffer the same problem kabisa unaona we yeah, have kweli. The same problem mm-hmm. ukiangalia tu in detail we yeah, have the same detail. Problem yeah. unaona lakini sasa inatokea na sasa piko watu wanaiga ku speed na piko watu wanaiga pole pole unaona yeah. so to make sure wale watu wanaiga pole pole kuwaleta inatokea community sio watu hapa sitasema sorry nitasema bye wale watu wa kuiga kwenye speed yeah. unaona uh-huh. wanapasha unyosha mkono yes. kwa juu waleti na wale watu waogeka pole pole mm-hmm. sisi wote tufike hapo mbele tukiwaacha okay. wao wenyewe itafanya kwamba speed yao iwe ndogo zaidi yeah, na exactly. wanabakiwa huko wanabaki exactly at least so, tukiwashika mkono mm-hmm. tutakuwa kabla tuna mm-hmm. yeah naelewa kabisa hapo inasikika vizuri na inaeleweka kweli yeah na neno langu la mwisho ile naam neno langu la mwisho ni kinaweza penda na naweza penda nataka umoja naweza uh-huh. penda umoja maendeleo unaona yes na kama huko kwenye huko kokote mm-hmm. na waliga kitu fulani na unaona kitaweza kusaidia na kuendelesha community yako mm-hmm. please come out na una volunteer mm-hmm. unaona saidia sana sana wazazi wetu na sana sana wa ndugu zetu tu wa mpya wangai kinafika kabisa ya ni responsibility yako mwenyesha kuwa hapa miaka mingi mm-hmm. ku make sure ma mistakes unazofanya yeah. ile ma problem ulipita ndani mm-hmm. ndugu yako asipite ndani okay. unaona kwa juu ile wakati ilikuchukulia we upite hiyo matatizo yote mm-hmm. maybe you'll find a way ya ku make it easy so yeah. it don't happen the same thing that doesn't happen to kuna wengine wanakuwa na wivu kwamba da kwa nini mimi nilikuta naye pia simkute ngoja naye pia akome huko ya njoo ile njoo hiyo yote ni mwanadamu lakini sasa unaangalia yeah. sasa unaangalia sasa what's the point yeah. unaona what's the point uh-huh. unaona kama uko mtu wa Mungu na unakubali Mungu sana Mungu anakuambia nini yeah. unaona hii ndio nakwambia ile dhamiri mimi mm-hmm. unaangalia upeko unajiuliza kwanza mimi unajiuliza yeah. nafanya kitu fulani na naweza penda mwenzangu mwanadamu apite kinipitia ndani mm-hmm. naamini kuna uwezo wa kumpatia ile maki ile nafasi yeah. asipitie kitu nilipitia kwa jina yeye akisaidia mtu anafuatilia yeah. unaona mm-hmm. na wale wanafuatilia unaona hii problem inakuwa tunaisolve haitakuwa tena haitakuwepo yes. unaona so. Na kama ikuwepo itakuwa kwa upungufu mwingi sana ndio so naweza penda sana sisi wa African na umoja kupendana na kusaidiana sana okay. unaona yeah na
Sorry. Mwenye tumalizia hapo kwa sababu ndo hivo, msikilizaji asha tusikiliza sana. Kwa wakati mwingine tumesha zungumza majina yetu na tumesha kupatia vitu vingi, kwa hiyo itakusaidia wakati mwingine bye.